Yo, wase kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo nimekuwa nikuambia kwamba nitawaletea gift ambaye amekuwa akivunja mitandao ya jamii na sasa hivi tuko naye gift ni msanii gift ni kila kitu kwa sanaa ya Kenya saa hizi. Yeye ni music director, yeye ni video director, yeye pia ni trainer wa watoto ambao wanajifunza drama na music na kawaida. Gift, wasemaje? Nimefurahi sana kukupata, imekuwa ngumu lakini nashukuru Mungu kwa leo tumekupata, tumefanikiwa kupata na I hope utakuwa ukijibu maswali namna tunavyokuuliza. Sijui tuanzie wapi, maanake wewe ni kila kitu kwa sanaa, hasa sanaa ya hapa Kenya. Sasa umekuwa ukitrend sana pale mtandaoni, hasa YouTube na TikTok, ambapo tumekuona ukiwa ni mmoja wa wale video director wakubwa na music director wakubwa. Hivi tukianza na music director, ulianza lini? Actually, music nilianza nikikuwa bado high school, in which ilikuwa compulsory subject. Ulifanya music kama subject? So after high school ndo nikaona okay, ninapenda watoto na pia niko na kipaji cha music. Nikaona it's better nikiendeleza hii music, ndo nika shule yangu ya kwanza pale Umoja back in 2017. 2017. Sasa 2017 niking'ang'ana mmoja pili, then ya hapo ndo nikajaribu ndo nikafanikiwa kidogo. Hivi sasa umekuwa ukikuwa umefanya kazi ya music director for some hours. Kuna labda nyimbo ambayo inafahamika ambayo ni kubwa ambayo umehusika pale kwa kudirect ama vipi? Back in 2017 nakumbuka tukifanya vigelegele ya Willy Paul. Vigelegele. Tulifanya vigelegele, tukafanya pakacha. So back then ndo tulikuwa tuna with the group kama ya dance ya Flamers. Nakumbuka tukifanya pakacha dance tukishirikiana na wale DK kwenye beat na Willy Paul. Unaposema Willy Paul ama DK, alafu una vigelegele ni wimbo wa kitambo kidogo. Na nikikuona unakaa young, unakaa mdogo. Sasa hivi ulikuwa yule ambaye naweza sema kwamba main director ama ulikuwa ni baadhi ya madirectors waliohusika pale? Sasa unajanga kwa directing, kuna different, kuna video, kuna choreography, kuna pia venye watu wanavaa vitu zote. So sisi tulikuwa in terms of dance, dance directing. So nilikuwa na dancer fulani alikuwa anajiita Simbi, Simbi na Peter, yeye ndio alikuwa the main dancers wa nini. Sasa sisi ndio tulikuwa tunashirikiana naye kutunga hizo dances. Hivi Willy Paul mnajuana? Siwezi sema tunajuana, nilikuwa tuta nini tu video yake. Sasa siwezi jua kama bado ananikumbuka. Wakati nimekupata pale ukitrain watoto dance na pia drama, na nimekupata kwa mashule kadhaa, nimekupata huko Utawala, nimekupata pale Umoja. Hivi wewe ufanya nini ndio ufikie labda wakurugenzi ama wakubwa wa shule hizo? Wewe ufanya nini ndio labda wapate nambari zako wakupige? Maanake kila kona naenda na kupata uko pale, unafunza watoto drama, unafunza watoto music. Labda utuambie ni nini ufanya kila mahali upo na sio wengine? Unajua ngo already nilikuwa nimeshaji establish brand yangu. So directors mostly wanani approach through the sub county secretaries za drama and music. Sasa wakishaongea na directors wa drama, directors wakiongea na secretaries ndio wanaweza ni reach virahisi. Na pia kwa social media pia niko yenye pia imechangia pakubwa pia directors kunifikia. Na sasa labda nikuulize swali jingine. Unaonaje katika sanaa ya Kenya na hiyo kazi ambayo unaifanya? Kuna hela? Unajua wanahabari wengi hili swali halikwepeki. Sasa labda nikuulize, unavyoangalia ni kujibamba tu unajibamba ama pia kuna mahela pale unatengeneza kibao kabisa? Hapana, hatuwezi jibamba. Unajua anga saa hii economy venye iko Kweli. si hivi rahisi, Kweli. na what I can say is that hapa kuna pesa. Pesa iko, ni wewe tu kuji
establish vizuri na kujua ni nini unataka. Maana kama sasa hivi yenye CBC hii nini fumo mpya ya shule. So inayataka wa watu wenye talanta. Through talanta ndio una gain pesa, una gain whatever you want. Najua si kila mtu aliweza kufika university akahitimu. Ni kweli. Yeah. Aha, na sasa hivi una labda kuna pale mtazamaji pale wa Kenado Media labda anajiuliza, "Ai, na huyu jamaa anapatikana wapi? Unapatikana hapa Nairobi na hapa hata kama ni Nairobi ni maeneo yapi?" Napatikana Umoja. Hiyo ndio makazi yangu naishi huko. Pia ukitaka hata kama ni Mombasa tunaweza fika. Bora tu tumeongea na wewe vyema na tumepanga jinsi tuta meet tu. Na kuna pia swali lingine lakini huenda ukakosa kujibu, huenda ukajibu. Pia nitashukuru. Asante, unajua kazi kama hii yenu nyinyi madirector. Mara mingi utasikia labda wako na scandals za mabinti, labda ulikuwa na mrembo wako pale, kuna mwingine labda, maana unatembea sehemu mbalimbali na kuna wengi sana wanakuona. Hivi una mrembo ama una warembo ama unasemaje kuhusiana na hili? Kwa najonga ukifika mali pa kazi una concentrate about your job. So ndio tunapatanga hizo challenges about mtoto anakupenda ama mostly inakuanga high school. Najonga watoto wadogo ni vigumu. Hawajui ni nini wanafanya. Kweli. So ikikuja mambo kama haya you just concentrate about your job. Ndio niko na mrembo na mpenda sana. Si nahitaji kumtaja kweli. Ya unahitaji, ndio maana mali popote ambapo hapo asije akue sure kwamba ni anaitwa Shalin Gatwiri. Shalin, umesikia? Unapendwa. Yeah, so what I was saying ni kwa una focus na kazi yako. Ndio hizi challenge ziko, unajua kuna wale wanafikiri wanafika hapo kwa kazi wanafikiri about their job. Wanaanza kukatia watoto wa shule especially high schoolers ndio wanaonekana ni wakubwa, lakini ndio unaweza fungwa. Hiyo ni kitu wa kufanya kweli. Na labda nikuulize, hapa hivi tuko moja kati ya shule kubwa hapa Embakasi, lakini huenda sitataja, ni kiwango gani cha pesa labda unahitaji ndiposa ukuje utrain wanafunzi kufanya michezo za kuigiza na pia kudance? Labda kiwango gani, unajua kuna pale labda mtu anatuona pale anasema kwamba huyu kijana anaweza mpataje, labda akuwe na kiwango gani cha pesa, hata kama utasema exact amount, lakini